My President Uhuru Muigai Kenyatta, there's something I'm seeing also not working well. Ile watu yote walikusaidia tulifanya siasa na wewe, tukaomba kula na wewe. And don't forget wakati uliambiwa kurudia 2017, wajumbe wako waambiwa arudie, but we are all campaigning for you. Sasa umewatoa katika bunge na katika senate, wamewatoa viti zote. Now they are doing so well. The rating ile imefanywa, watu wa Jubilee, watu wale wanaitwa Tanga Tanga, hawa ndio wanaongoza. Kimani Ichung'wah, Lecho Nyamae, grupu yote ndio wameongoza kwa kufanya mzuri sana kwa kamati. Watu hapa kwetu Rift Valley walikupigia kura wote, umewatoa machairman wote. What do you think? And they voted for you. What do you think about them? What do you think about the people of Central voted for you, umewatoa viti yote? What do you think? Munyaka ini Ukambani na wengine umewatoa. Mombasa mashaitani umewatoa. Meru umewatoa, kina Kidiki na kila mtu umetoa. You are not doing fair at all. You are not doing fair at all. And your record will not leave a good legacy. Let me tell you the truth. Uwezi enda na watu urudi wawachilie na uwafukuse. Sasa seni tumetengeneza imekuwa kichinjio. Kasarani ilikuwa kichinjio. Sasa kichinjio ya watu ya Jubilee ni seni. Kwa sababu huko ni wachache, pesa mnamwaga ya kutosha. Mukitaka kumaliza mtu, unamalizia huko. Mukitaka one wash, kama huyu governor wa Igoro, mnafanya one wash. Kenyans are watching you. Na Kenyans wanaangalia. You are interfering with the democracy. Three arms of the government. Mmeua two arms. Mmeua bunge. Mmeua judiciary. Sasa mebakia moja tu, executive. Ya kusema na kufanya dictating. Wena mmalize ngojiri, mnyaganya ya kila kitu. Mambo ya budget allocation, ambaye sasa ndiyo yuko juu, na ambaye ilikuwa kwa Senate, na Senate hakuweza kusikizana kwa sababu ya hiyo, na inakuja National Assembly. Ni kitu ya kusikitikisa sana. Kwa sababu hile watu walikuwa napinga, hiyo, ni watu ya ODM. Ni watu wa Raila Odinga. Na mimi nashangaa. Raila Odinga amekuwa akipigana. All through, siasa yake imekuwa that resources ya Kenya haigawanywi kwa njia mzuri. Hiyo imekuwa siasa yake throughout. Na imekuwa nikukubaliana naye kwa sababu resources ya Kenya lazima igaiwe kulingana na mtu. One man, one vote, one shilling. Hiyo lazima iende kama nataka Kenya ikuwe mzuri. Siku kaanya atena urefu wa shamba ama wa ardhi na kuna watu. Kwani hiyo pesa ikikuja ndio ikuwe itagawanywa, inakuwa imetoka wapi? Inatoka kwa watu. Haitoki kwa mashamba ambayo ni pesa. Na leader akipigana na mna hiyo, watu yake senate ndio walipigana na hiyo. Sasa mimi nashindwa. Kama wananchi na wanafanya siasa, tunataka nchi yetu iwe na amani, equal distribution, lazima ifanyike.